Wakenya wameendelea kuombwa kuendelea kuondolewa kwa ufadhili wa basari, huku wengine wakionekana kutoridhishwa na swala hilo. Katika kaunti ya Laikipia mjini Nyahururu, wakazi wameomba ufadhili wa basari huu kuondolewa, kwani wanasema hii imekuwa ni njia moja ya kuendeleza siasa, huku wakiomba sasa ufadhili huu kupelekwa kwenye wizara ya elimu ili kuhakikisha mwanafunzi anayehitaji pesa hizi ndiye anayenufaika ikiwa mlezi wake hana uwezo wowote. Pesa zote ya serikali iondolewe kutoka kwa wanasiasa, iwekwe kwa governor na iwekwe kwa president ambao ni executive na county executive. Ndio wale wabunge na wale MCA na mazenita waweze kuchunguza vile pesa inatumika na waweze kuput the government into account. Hakuna MP ataweza kuangalia president wakikula pesa wakati yeye mwenyewe anakula ya CDF. Wakati women rep wanazunguka na yake atijua anasaidia wasichana, sijua anasaidia wamama, hakuna vile ataweza kufanya kazi. Hiyo pesa yote ijumuishwe iende kwa shule. Na tunaona ni njia ambayo itafaa sana, maana tunaona kuna watoto wengi ambao wanahitaji zile pesa lakini hawazipati. Uende mwingine anazihitaji upande wa women rep hapati, kwa MP mwingine hapati. Wanaendelea unaona ya kwamba kuna mtoto ambaye yako na haja sana ya masomo na familia yao inaonekana ya kwamba hawajiwezi, lakini wanakaa kulaumiana wakisema hizi pesa hazitufikii. Keuliza iwekwe kwa kikapu moja ya Ministry ya Education, kwa sababu hizo pesa zinakuanga nyingi sana, na anytime unasikia wazazi wakilia hawajapata. Kwa sababu mwalimu ama ministry inaelewa shida za watoto sana. Kwa hivyo ziwekwa kikapu moja, iwekwa kwa ministry ndio ifikie wa Kenya kikamilifu. Pesa za basari tungetaka ziwe zikipelekwa shuleni kama hizi zingine za capitation. Ndio watoto wote wawe wakisaidiwa na hiyo pesa. Sana sana shule za day. Tunaona shule za day kuna pesa ambayo wazazi wanalipa, wanaambiwa ni pesa ya chakula, kwa sababu pesa hizo zingine serikali inalipa. Na tunaona ya kwamba hizo pesa sikipelekwa kwa mashule, shule za day, hata hizo pesa wanalipa inasemekana ni za chakula, tunaona hawa hatakuwa kilipa kitu. Mimi naunga mkono hiyo ikipelekwa kwenye mashule, kwa sababu hatujuagi basari ni gani inapeanwa na ingine haijapeanwa. Nataka kumaanisha zote zikusanyishwe zipelekwe direct to the school, ndio hata headmaster ama principal atajua ni mtoto gani atapea, kwa sababu kuna watoto wengi na yeye ndiye anajua ni mtoto ule mtoto mwelevu asije akakosa masomo, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa kesho. Sasa rais wa jamhuri yetu ya Kenya, hii pesa zote zipelekwa kwa wizara ya elimu ili zikaweza kusaidia kila mtoto, akiwa ni shule za msingi, sekondari na university. Tusije ati kila mtu anagawiwa zake, ukienda kuomba hizo pesa unanyenyekea mtu. Hiyo hapana, tusinyenyekee mtu, manake tuko na right zetu kama wajiko ama wagio kuchallenge hizo pesa zisaidie kila mmoja wetu. Kwa hivyo tungesisitiza hizi pesa zote zipelekwa kwa wizara ya elimu direct, ili kila mtoto asome kutoka nursery, primary, secondary na university.